Hapa ni Magarini, headquarter ya culture yote. Hii siku ya leo ni siku ambayo ni muhimu sana kwa Mijikenda wote. Maana ni siku ambayo tumeanza mikakati ya kuweza kuanza kufanya kampeni ya mambo yetu ya culture, manake sasa ni kama imekufa. Na tumeongea na wazee na tukakubaliana kuwa tutatembea kwa kila sehemu tuweze kuweza kutangaza haya mambo ya culture, kwa sababu vijana sasa bila kuweka mipangilio mizuri itapotea hii mpangilio wa culture. Pili, hichi kituo saizi tumeanza mipangilio ya ubunifu wa mambo ya utamaduni wa kitalii, ili wageni wawe wataweza kuja kutembea na waweze kujionea utamaduni na heshima ya Mijikenda, hasa wa Giriama. Sisi pia tunauliza serikali kuu na serikali za kaunti wametilia manani sana michezo ya watoto hawa vijana, lakini michezo ya wazee wameacha, hawasaidii. Ndio sasa tumejitokezea ili sasa serikali ijue pia wazee wako na michezo muhimu ambayo inaweza kuleta umuhimu sana. Kiwezekana hii culture iweze kushirikishwa na tourism, kwa sababu tourism ni business na culture ni way of life. Kwa hivyo inapochanganywa na tourism itaboresha, manake sasa tourism itaweza kuboresha kwa sababu ya kibiashara. Vitu ambavyo vinapotea, hivi vitu ndio ambavyo ni asilia kwa mama wa Kigiriama. Lakini saa hizi hakuna. Ukiangalia kwa sikio, ukiangalia nywele, ukiangalia hizi patisi, ukiangalia mavorodede, vile amekaa ni mama wa Kigiriama ambaye sasa utamaduni huu unapotea. Manake unapomwangalia nyuma, unaona huko nyuma hiyo, sasa hii ndio mama wa Kigiriama anaka. Sisi tuna utamaduni lakini hatuboreshi. Ndio sisi kama Magarini culture tunawaambia wa Kenya waweze kutembelea, waje wajifunze mambo ya mila na desturi. Ni vifufu hivi, ni vifufu. Hizi ni ndale. Hiki ni kisarasara hiki. Kwa hivyo mimi hata kutoka kwa nyumbani mimi navaa hivi. Ni Mgiriama mimi. Leo hii niko hapa Magarini Cultural Center. Ni center ambayo ni moja ya zile center ambazo tunaangalia tamaduni zetu za Kimijikenda. Hapa ikiwa ni domiciled ni ya Kigiriama. Leo hii tuko hapa kwa mambo mengi tofauti tofauti. Mwanzo ni kwamba tulipokuja mwaka jana kulikuwa kuna haja ya kufanyiwa ukarabati baina ya nyumba tofauti tofauti ambazo ziko hapa. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba hayawi hayawi mwisho yamekuwa. Tumeweza kuweka nyumba ambazo nyumba hizo zinaitwa nimbari. Kwa hivyo wamejenga wakafanya modification kwa niaba ya kusaidiwa na mstahiki gavana. Na pili, tuko hapa ili kudumisha ule umoja wetu. Tunataka ku bridge up the gap between wale vijana na wazee kupitia mchezo wa kigogo. Tumeona katika hali ya michezo ile kufanya kuna mazungumzo ambayo yanaingilia na hapo katikati. Vijana wanajua mitindo ile ya kitambo na pia kuna kule kushirikiana, na ni jambo muhimu sana. La mwisho ni kwamba tunataka hii culture yetu ya Kimijikenda ikaweze kujulikana ulimwenguni kote. Hapo